Buri chibavumi aliye ni butagaliza. Buri avumi aliye ni Nugu. Urabi aliye ni akoze kusente, aguze wasura, aguze kusubaru, kwa aliye ni aina subaru. Katyo yo wala na waje. Buri chirunji cha principle. Kweka buri chirunji china kubacha family ya sentamu, mwete mtu manjira. Zinamaru kazi tufuga siza principle. Tetuli bakozi ba firebase. Mwabuvubu kamuobu naku naku. Mweso ni wabantu. Situ wakoza sifa baziba teka. Mbwe mwa mwuri ya situ wakoziba kuhuyi. Nga prezebe sife nte mugena mwja kukwage mazima. Mwono tiri agenda kujako mseven.